Jana peji za kafu zote zimechukua skills ya mtu mmoja tu katika mechi ambazo zimechezwa takribani 20 wiki hii, lakini shirikisho la mpira barani Afrika kafu liliamua kutumia skills za mtu mmoja kutoka nchi ya Tanzania ambaye anapatikana katika klabu ya Yanga. Na huyu si mwingine ni Pacome Zuzwa. Kwa hiyo hapa unajenga picha si kwa ajili ya Tanzania tu Pacome. Pacome ni kwa ajili ya bara zima la Afrika katika kuburudisha swala la kimpira. Alafu nikwambie Jafeti, huyu Pacome hajawahi kuwa na siku mbaya. Pacome ndio mchezaji pekee katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambaye anaongoza kwa magoli mpaka hivi sasa. Unasemaje siku akiamka na siku nzuri? Wakati tangu ligi inaanza, baada ya Sankara Kamusoko kuondoka, yeye ndio top scorer. Kwa hiyo lazima umpe heshima yake. Lazima ujue kwamba ukimtaja Pacome unamtaja mchezaji bora barani Afrika kwa sasa. Kafu sio wajinga. Kafu hawana magumashi kama wenzetu wanavyofanya. Hivi mpira umeisha jana, mtu kachujuzi kachukua 4. Umesikia upande wa pili wakilalamikia waamuzi? Kisugu. Jafeti jibu wewe, achana na huyu. Ulisikia watu wakilalamikia waamuzi? Hapa kama ingelikuwa tumemfunga prison, kuna watu upande wa pili wangesema mechi imenunuliwa. Huu ndo uwezo wa kufikiri kwa watani. Sasa hivi dunia iko wazi. Dunia haiwezi ukaja ukabishana hadharani kitu ambacho kinaonekana. Mimi nilijua kwa akili zangu utamuuliza Kisugu, kwa ushindi wa juzi wa Yanga unaipongeza Yanga? Unaiona wapi Yanga? Mimi nilijua utamuuliza ile swali. Wewe umeuliza, umetusaidia sisi kuliuliza hilo swali. Wewe Kisugu umesikia swali, tusaidie kujibu. Siwezi kuwapongeza na Yanga Africans. Hakuna walichotengeneza na hakuna kinachonishawishi niwapongeze nini? Wewe kama umeingia robo finali mara moja, sisi tumeingia mara nne. Nani apongezwe? Nani apongezwe kati ya moja au nne? Mimi ndio maana kila siku nasema ngoja basi, ngoja basi. Ngoja basi, ngoja basi. Ngoja basi. Baga nakangulia timu. Jafeti. Hapa ndo unapata utofauti wa maarifa kutoka kwenye kila aina ya kichwa. Brazi. Hawa wote walienda kumpongeza IF baada ya IF kumfunga Yanga. Sio unaelewa? Ah, wote waliungana wakampongeza IF. Na huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kwenye media kupiga kelele. Na mimi napata walakini sana kwa media ambazo zinakwenda kumpa kitonga huyu. Huyu ndo alenda kugawa matabaka. Akasema mimi ninavyojua Waarabu, Waarabu ni wamoja. Ili kundi anakwenda Boys Daddy, ili kundi anakwenda Al Ahli. Huyu ndo alosema. Kisugu, ulizungumza breach kwa namna ambavyo mwitikio ulivyokuwa wa shabiki, lakini pamoja na kuu nzima ya habari pale Young Africans namna ambavyo walifanya. Lakini ni kama vile imewalipa kwa namna moja au nyingine. Umeliona hilo Kisugu au ni kwamba hujaliona pia? Jafe, tukimsikia mwanao amekwenda chuo kikuu. Na ukasikia mwanao amefaulu kwenye chuo kikuu. Msifie mwalimu wa msingi amefanya kazi kubwa sana. Sio yule wa chuo. Msifie mwalimu wa msingi amefanya kazi kubwa sana. Kubwa sana. Mimi nitaendelea kufanya kazi kubwa sana kwenye vicha vibovu. Mimi kama mwalimu wa msingi. Hawa sisi wametuita mwaka robo. Hawa wananchi. Sikiza vizuri. Hawa kina madulazi hawa. Waulize wadhalamu wanajua dulazi ni nini. Atakwambia bala mtitu. Wao wametuita sisi mwaka robo. Hivi waulize neno mwaka robo walikuwa na Twitter. Dhamira yao walikuwa wanatusifia au lilikuwa neno ndani yao kwamba wanatudhi haki? Wewe muulize wao. Wewe tulia kwanza, lete huku kitonge. Tutamuuliza huko. Sume na vizuri. Maana yangu kama umetusifia nao tuwasifie. Na kama walikuwa na mpango wa kutudhi haki, nazi tufanyeje? Tuadhi haki. Wewe Jafeti, mimi ndugu yako, tafurahi sana kunijua mimi. Hawezi kunisumbua hawa. Kwani chotaka kusema niwaambie tu, Dar es Salaam Africans. Huu ndio utamu wa robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
na wameuonja. Wao wameuonja mara moja, wanafurahia na mabango. Sisi mabango tumeshasahau kuyaweka barabarani kwa sababu ndio desturi yetu. Waislamu wanasema sisi kucheza robo finali ni faradhi. Alafu kuna mtu mmoja kule mtani wangu ni ngumu sana kumjibu. Anasema ushawahi kucheza mechi kuingia robo finali? Kwani mmoja mkononi? Kwani alichokula jana ndio anakwenda kula leo? Yaani unavyokula vivanane? Leo vinyume. Eti inawezekana? Lakini Jafet niwaambie, Yanga kama shetani. We Jafet lete na huku. Ah, ushetani wa Yanga kama nilivyozungumza pale awali, ulinikatisha ndio nataka nimalizie. Malizia uje huku. Shetani siku zote anamshawishi mwanadamu afanye mabaya ili aingie naye kwenye nini? Kwenye moto. Lakini shetani akipata muda kachi na mtu ukimpigia, kumbe anasema hapo kwenye upepo kuna raha. Shetani akishakaa dakika mbili tuma, kumbe mimi nimetumwa duniani kuja kuondoa binadamu, anakimbia kwenye raha, anarudi kwenye jua yake, maisha yanafanyaje? Sio, naeleweka vizuri? Hawa sasa leo wamegeuka kama mashetani, wanafurahia robo finali aliyokuwa, walikuwa wanafanyaje? Wanaikataa. Nichukue muda wako mrefu sana. Kuna muda nitafute nitakupa hadithi ambayo sahihi iko katika imani ya Kiislamu. Kuna muda naye shetani alimuomba mtu akamsaidie kwa Mungu naye ange peponi kwa sababu utamu wa pepo kauona kupitia kwenye mti. Kwa hiyo waambie hizi ndo raha za klabu bingwa barani Afrika. Jafet, dosa. Sisi tunajibu huko. Nani kuna swali bwana? Ah, hayati. Wewe Jafet. Jioni pombe Joseph Magufuli. Moja ya kiu yake kubwa. Kulizungumza akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Alisema ni furaha yake kuliona kombe la klabu bingwa barani Afrika likiwa ardhi hii ya Tanzania ambayo muda huo alikuwa akiongoza yeye mwenda zake. Hayati John Joseph Pombe Magufuli. Hivi sasa kijiti anacho mwanamama ambaye yuko vyema na yuko sanjari na mambo ya soka, mambo ya michezo. Mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Swali ni je, kati ya Simba na Yanga kwa namna ambavyo zinaenenda kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ni shauku yako ya kuona nani anakuwa wa kwanza kutoa kombe hilo? Weka ushabiki pembeni, tuzungumze soka. Anashukuru kwa kuniuliza swali la msingi kama hilo. Na kabla ya kukujibu, nakumbuka hotuba ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Mungu amweke mahala pema uko aliko. Hotuba yake ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Kagera. Magufuli, Rais Magufuli hakusema ya maneno bure. Maneno haya Magufuli aliyasema baada ya kutoridhishwa kwa kiwango cha Simba. Na yeye alisema, wewe umekosea kumnukuu. Hayati Magufuli alisema, kwa huu mpira mnaocheza Simba, kombe la Afrika mtalisikia kwenye bomba. Sijui umeelewa? Haya ndo maneno ya mheshimiwa hayati Magufuli. Kwa huu mpira unaocheza Simba, kombe la Afrika mtalisikia kwenye bomba. Sasa kabla kuendelea mbele, Simba juzi alicheza na ASEC Mimosas nchini Ivory Coast. Kwa jicho lako la kimpira, kwa mpira ambao ameonyesha Simba, wewe unaiona Simba kileta kombe? Nijibu mimi au wewe? Unaiona Simba ikileta kombe la Afrika kwa ule mpira aliocheza zidi ya Sekimemosa? Nitakupa lawama sana ukijibu hilo swali, kwa sababu jibu litakuwa ni hapana. Na ukisema ni hapana, utawakosea watu wa Simba. Watu wa Simba wanaishi kama vile mwathirika wa VVU. Wanaishi kwa matumaini. Leo hii wanasema sisi kama tukishinda mchezo wa mwisho tutaingia robo finali. Brother. Yaani wanaume wameshamaliza hesabu, ndio unapiga mahesabu ya kesho. Alafu wewe unampiga mahesabu sasa. Alikutia chuma tatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Brother. Dunia iko wazi, narudia kukwambia. Watu wote hapa wameangalia mechi zidi ya Yanga na Boli Zdadi.
kila mtu yoyote ambaye anafuatilia mpira ame appreciate kwamba Yanga na deserve kuwa bingwa Afrika. Kila aliangalia mpira, kila aliangalia mpira, kila mtu aliangalia mpira ame appreciate kwamba Yanga ndio klabu pekee kutoka Tanzania itakoleta ubingwa wa Afrika. Hii ni kwa watasha tu wa mpira. Lakini kwa watafuta vimbombao kama hivi, wanakupa hoja zao, watazitetea ambazo baadaye zitakuwa na msingi. Na mimi nakumbuka maneno ya afisa habari mwana historia wa Azam FC. Baada mtu mmoja mikoa Kisugu kupiga kelele sana kuhusu uwanja wa Azam Complex. Alisema tatizo sio Kisugu. Tatizo ni Bato TV. Tatizo ni Wizi Sporti na vitonga vingine. Bila kumsahau Priska Kishamba. Bila kumsahau Jembe. Mnapata ujasiri gani wa kwenda kumpa kitonga Kisugu? Mtu ambaye leo hii amekiri kwamba mimi siwezi kuipongeza Yanga. Niipongeze Yanga kwa jambo gani? Brother, Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Kiongozi namba moja nchini Tanzania ameamua kukiri kuipongeza Yanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan tena ameipongeza Yanga katika nyakati ngumu. Licha kupokea taarifa ya ajali iliyotokea Arusha, maumivu aliyokuwa nayo katika kifua chake, lakini akasema hapana. Kuna kufa alafu kuna maisha. Yanga na deserve kupewa hongera. Na kama mama Samia akaona yeye hatoshi kumpa hongera Yanga, shirikisho la soka barani Afrika limepongeza Yanga. Mimi narudia tena, ninyi watu wa vitonga mnatukosea sana sisi watu wa mpira. Kwenda kumpa kitonga huyu, na hii kelele nitapiga sana Bato TV, Wizi Sport na wengineo. Mnapomuuliza maswali Kisugu, mnapoamua kwenda kumpa kitonga, muulizeni mambo ya mpira. Ana swali hapa, naomba uulize. Naomba niulize swali. Ulisema kwamba Yanga ndio klabu ya kwanza kucheza hatua ya robo finali na nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.